umenitoa stress we. Ende kwa mdala na Mosi, tupite Moshi, tukatoe mikosi we. Na ise nimetimiza ndoto, kukupata bavu wa kushoto. Fuga baridi we nipe joto, chumbani tukitafuta watoto. Nasi kama naota moyo wangu naogopa Nasi kama unaongopa mama sijo kaondoka nikupeleke ngare nayo kwa mama yake Janjaro, nikupeleke ngare nayo. Hi guys, welcome back to my channel. Ni siku nyingi sana mimi na nyinyi hatujaonana ama kuwaletea video yoyote ile ambayo ya kuwafundisha. Mtanisamehe guys, ni majukumu ya kifamilia, majukumu ya kazi, majukumu ya wanafunzi. Okay. Na leo ningependa kuwaletea, huyo ni mwanafunzi huyo. Mnamuona hapo mbele. Yeye alitaka kufahamu jinsi gani ya kuficha chunusi. Huyu ana chunusi zile ngumu ambazo ni nyeusi. Kwa hiyo yeye pamoja na wanafunzi wenzie walikuwa wanataka kuona jinsi gani ya kuficha chunusi katika uso au katika mteja. Kwa hiyo kama kawaida, step yetu ya kwanza kama mnavyoona, nimeanza na wanja tu ambao ni common sasa hivi, kila mtu anaweza ama anaujaribu. Kwa hiyo tuangalie jinsi ya kuchora huo wanja wako kama mnavyoona. Baada hapo, hicho ninachokipaka hapo, hiyo ni primer. Hiyo ni mattifying primer. Primer ziko aina mbali za primer. Kuna oil control primer, kuna shining control primer, kuna mattifying primer. Na hiyo pia ni marking primer pia. Kwa hiyo na hapo natumia primer 2. Nimetumia primer 2 na hiyo ni Pro concealer. Kwa mimi hapa upakaji wangu, kwa mimi, unajua kila mtu ana upakaji wake tofauti tofauti. Kwa mimi upakaji wangu, mtu akiwa na chunusi usoni, huwa mara nyingi napenda kutumia kwanza, baada ya primer napenda kutumia concealer, ambapo nampaka concealer hiyo ambayo inaendana na rangi yake. Sawa, na hiyo pia ni concealer na mix pamoja na ile LA Girl Pro Concealer. Na mara nyingi katika upakaji wangu mimi ama ufundishaji wangu mimi napenda kutumia concealer. Kinachofuata baada ya kupaka concealer, natumia foundation ambayo itaendana na rangi yake. Na hapo natumia foundation 2, moja Kati Van Du na nyingine Mirani, ili kupata perfect shade yake ambayo itaendana. Kama mnavyoona hapo, hauoni chunusi tena. Kuna chunusi ambayo unaiona? Hapana. Kuna labda dark circles ama kuna dark spots ambayo mnaiona? Hapana. Hivi ndivyo ninavyoziba makovu katika uso wa mteja ama kwa biharusi ama kwa nini. Na hiyo pia ni concealer. Ninachofanya katika concealer hiyo ambayo iko lighter than her skin tone ni kwamba na highlight sehemu kwenye chini ya macho hapo, kwenye kama mnavyoona. Na hiyo pia ni Match Master, ni MAC ambayo na contour. Natumia contour, hiyo ni shade 50 ambayo ni kidogo ni dark. Unajua unapo contour unatumia concealer ambayo ni dark. Then una blend.
Baada hapo nachukua setting powder ambayo ni banana setting powder, ndio ninayotumia kwa jina setting same zile ambazo nime highlight. Sasa tunakuja kwenye jicho. Leo kwenye jicho napenda niwaelekeze jinsi ya kupaka Smokey Eyes. Nitaanza na hiyo rangi ya orange. Kama ukija darasani kwangu utajua kuna rangi ngapi ambazo unapaswa kupaka, kuanza nazo kwenye jicho. Baada hapo nitatumia hiyo black eyeshadow kupaka katika jicho lake. Hii ni simple sana Smokey. Kikubwa ni blending hapo. Nitatumia hiyo eyeliner kwa ajili ya kuline macho yake. And then smoke inatakiwa kwamba rangi ambazo zilizopakwa juu ndizo upake chini. Kwa hiyo nita blend pia eyeliner yetu nikichanganya na ile rangi ya kwanza ambayo ni orange ili kupata muonekano mzuri, na hapa mbele nitapaka silver. Kisha nitachukua our product Tanzanian product manjano, na hiyo ni rangi yake. Kwa hiyo nitachukua hiyo namba 2 asali ambayo ni sawa na rangi yake, nitampaka uso mzima as a finishing powder. Kisha nachukua Inglot bronzer, sehemu zile ambazo nimekontoa ndio nitapaka hiyo bronzer. Nitachukua hiyo Froma ambayo ni highlight, nitaipaka kwenye cheeks bone zake, hapa kwenye pua ili kufanya pua ing'ae. Kisha nita highlight kwenye nyusi zake hapo. Mara nyingi Smokey inapendeza kupaka nude lipstick ama hata red lipstick, lakini kwa mimi leo nitampaka nude. Baada hapo unampulizia setting spray yako au makeup fix, na hapo ndio tumemaliza. Wanafunzi wamefurahi sana. Mpaka siku nyingine au next video, bye.